Hali vipi Rama? Ah, fresh kwa marakangu. Game ya leo manze lost 2-1 out of the Mozart Bet Cup. Unaonaje game ya leo imekuaje? Game imekuwa nzuri kweli, kipindi cha kwanza tulicheza vibaya. Lakini yote kwa yote mimi nitamlaumu mtu kocha wetu, unajua. Manake wakati wa debi alimtoa kesi kisa alikuwa 100% fit. Sasa vipi leo kumwonyesha na game hii ikawa ni tatizo. Lakini ndio hali ya mchezo. Unaona wapi safu ipi kabisa ambayo kidogo FC ingeweza kujaribu, ingeweza kuonyesha labda mchuano bora kuliko jinsi tumeona leo? Nadhani kipindi cha kwanza kitatizo ilikuwa katika safu ya katikati. Manake unajua tumecheza mechi ngumu iliyopita. Sasa wachezaji wangekuwa, manake washajua pressure ile ya mafans. Sasa leo sana sana wachezaji sisi nikawalaumu. Manake unajua mchezaji anacheza kulingana na vile amemwona kocha wake. Lakini kocha ndio ametutoa katika mchezo huu. Wewe uweze kumweka Nyakia bench katika mechi kama hii. Hii ni mechi ambayo ilikuwa inataka experience. Sasa yeye mwenyewe ndio ametumaliza katika mechi huu leo. Lakini hatuna la kufanya. Tuwaambia na wale mashabiki wetu tuzidi kusupport team katika mechi iliyosalia. Hii ni hali ya mchezo. Jinsi mwana Real Madrid ametolewa. Lakini kocha ndio ametutoa katika mchezo huu. Sasa kwa hivyo kocha amechemsha leo. Leo amejikaranga kuliko ile. Manake angeangalia aone kwanza kipindi cha kwanza, dakika 10 za kwanza alikuwa ashasoma mchezo. Manake unajua Homeboyz wanacheza long balls. Sasa yeye angejua kwamba alikuwa anahitaji watu ambao kama ongeza kumpatia zile Homeboyz defense pressure. Lakini leo kusema kweli kipindi cha kwanza tumecheza vibaya, kusema kweli hakuna, tumecheza vibaya kabisa. Hatukustahili kushinda mechi hii. Lakini unamwaminia kocha kuendelea na kazi msimu ujao? Nasema hilo ni swala la kiofisi. Lakini yeye mwenyewe anajua kufikia sasa, anafaa ajue mashabiki wa chui wanataka nini. Manake ni jambo la kuvunja moyo. Na ni yeye mwenyewe anafaa jitathmini ikiwa ofisi itampa contact nini. Lakini kwa mechi ya leo ni kocha mzuri, tujamkataa, mtusaidia. Lakini kwa mechi ya leo kusema kweli kiufundi amekuwa chini. Naam, shukrani Rama. Fresh.